Nilianza kujenga naye mahusiano mwaka 2014 na nilikuwa nikikutana naye kwenye mambo kadhaa ya kiuongozi na siasa. Ni mzee ambaye alikuwa anatoa nafasi kwa vijana kujifunza, na alikuwa ni mtu ambaye kile alichonacho kwa maana ya maarifa alikuwa si mnyimi. Alikuwa ni mtu ambaye anatamani kuona kizazi cha kwetu cha vijana nacho kinajifunza na kuchukua hatua muhimu ya kuweza kuwa na maarifa kwa ajili ya kulijenga taifa letu. Na Mheshimiwa Lukuvi alikuwa ni mtu ambaye akikwambia, ni mtu aliyekuwa amenyooka sana. Hata mara kadhaa mimi nimepata nafasi ya kukaa naye, akikwambia kitu hichi ni kweli hicho. Si mtu ambaye anapindisha maneno. Lakini kitu kingine, Mheshimiwa Lukuvi alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Binafsi personally amenisaidia vitu vingi sana. Mimi nakumbuka hata wakati na kwenda kugombea ubunge, mtu wa kwanza kumpigia simu na kuomba kukutana naye nishauri alikuwa ni yeye. Lakini hata alipopata uteuzi wa Mheshimiwa Rais kuja kwenye ofisi ya Waziri Mkuu na kushughulikia masuala ya watu wenye ulemavu, nilifurahi sana na nilikutana naye kumwambia, sasa wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Sasa wewe umepewa mzigo wa kusaidia watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunatamani uyafanyie kazi. Na alikuwa ni mtu ambaye ukimpelekea jambo analifanyia kazi na anarudi kukupa mrejesho. Na likikwama pia anakuambia hili kwa sasa halitoweza kufanya. Kwa hiyo ninakumbuka baada ya uteuzi kuna mambo kadhaa tulikuwa tunajaribu kumwambia kuhusiana na kuweka msukumo kwenye masuala ya watu wenye ulemavu, uzinduzi wa sera ya masuala ya watu wenye ulemavu, na alikuwa ni mtu ambaye anafuatilia. Kwa hiyo binafsi nimepoteza baba, nimepoteza rafiki, nimepoteza mtu muhimu ambaye alikuwa anataka kuona maendeleo ya vijana, lakini hata pia mimi mwenyewe kwa ni mtu wangu ambaye naomba sana ushauri kwake. Lakini kwa upande wa watu wenye ulemavu tumepoteza mtu mwenye upendo sana, na alikuwa na upendo mkubwa sana kwa watu wenye ulemavu. Na nakumbuka serikali imetoa nafasi ya ruzuku kwa vyama vya watu wenye ulemavu, vyama vipewe ruzuku, na tulikuwa tukimwambia Mheshimiwa Waziri kama ruzuku imechelewa basi tukimwambia tu anashughulikia, unashangaa vyama vimepata ruzuku.